sana kukaribishwa Runda wengine wenyu. Kama si mimi relative wenyu mmoja tu ambaye anawapenda. Amungi hai kuja Runda, mnaweza fika mwisho wenyu wa tamati ya maisha kabila kuingia Runda na kukaa. Kupita ni tofauti na kukaa. Unaona kama unajua ukweli. Wewe unatupigia kelele bwana. Haya. Chama na kizungumzo na kimya bwana. Unaona kama for example anaongea na kamera tu. Angalia unaona for example kama si mimi Kaspuli angi hai ingia Runda na ingia kwa boma. Kupita sawa. Lakini Kaspool ako privileged, ako na relative. Mimi ni relative wa Kaspool, yani wa town. Ananipiga lakini anakuja kukula nyama. Nyama mahali Kaspool anaweza chinja mbuzi ni kwangu. Uogopi akitoka hapa ataenda kuambia watu wameacha mama hapa. Kaspool unajua amesema Kaspool amefanya mambo yote. Hakuna ile kitu imebaki. Chairman ni guardian, sio? Chairman ni guardian angel. Chairman ni guardian angel. Jadi ni angel ni nani? karibu. Lakini leo ni siku ya kuonesha upendo. Tunapendana hata kama tunatuka kama anatutusi bado tunapendana. Alafu huyu kijana huyu ni mkimbizi kutoka Kongo. Tunajua kuna vita Kongo. Tunajua hakuna amani. So chawa chama. Sasa tumemkaribisha Kenya. Kenya ni nchi ya upendo. Huyu ni Mkongo ambaye tumemfanya Mluya. Chea, mimi nimekuwa Kongo, wanaongelea kati Ringtone. Nilikuwa nasema Mungu anione. Chea ni wake mkono. Haya sawa. Mkono umepata. Hapana. Ringtone ni mtu gani? Karibu sana, karibu sana. Mimi nimetoka Kongo, nikuja tu nione chama. Na chama ni nimekuona leo. Nafika peponi. Nafika peponi. Nimefika peponi. Tulia basi, tulia. Niweka sister ameingia chama. Next time. Hiyo message nilitumwa ndio kuja na gari ya kuingia Runda. Unajua nimeambiwa hizi gari kuna uba zinapita hivi sana. Karibu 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 sana.